Maneno machache sana, muda wetu unakimbia. Ukiniona tu hapo muda huo unaenda sana, na watu wa Mungu wanasikia vibaya kwamba wamechelewa kwenye ibada, lakini najua mmekuja kwenye ibada. Sura hii naona mmekuja kwenye ibada, sura hii mmekuja kwenye ibada leo, haijapitia kanisani, mmekuja kwenye ibada. Ushindi wa mwamini. Andika ushindi wa mwamini. Kichwa cha ujumbe, ushindi wa mwamini. Leo nazungumza ushindi wa mwamini. Nitegea sikio vizuri sana. Ndine angesema maprofeti na wanana angesema nimemwomba Mungu kwa ajili ya kwa hakuna haja hayo. Bila ushindi wa mwamini. Kitabu cha Nyakati wa Pili 20 mpaka 25. Nyakati wa Pili 20 mpaka 25. Naomba niombe. Funika macho yako mahali ulipo. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu Yesu, asante Baba kwa ajili ya ukoo wako na uaminifu wako. Niko mbele yako Baba wetu. Watu wako hawa waliowapenda wamekuja nyumbani mwako. Naomba nipe kibali cha kusema na watu wako kama Mungu unavyotaka niseme, kama Mungu unavyotaka wasikie. Baba, sema na sisi watu wako, pake mafuta mtumishi wako, na roho yako iwe juu ya utumwa wako kwa ajili ya watu wako, katika Yesu na mshukuru Mungu. Amen. Amen. So, twende basi mtu wangu. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20 mpaka 25. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje ya jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikieni enyi Yuda. Yehoshafati akasimama akasema, sikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Na alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wana wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri, wakawaulia mbali na kuwaharibu. Na walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenzio. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, na waangalia, waliokuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Naye Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivunia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku 3 katika kuteka nyara, maana zilikuwa ni nyingi sana. Asante sana. Mlango wa 18 ya kitabu hiki, Yehoshafati, Biblia inasema alikuwa na mali nyingi. Yehoshafati alikuwa na mali nyingi. Alipokuwa na mali nyingi, siku moja akapanga safari, akashtuka kwenda Samaria, akamtembelea Ahabu. Ahabu alipomwona Yehoshafati anakuja, maana Yehoshafati alikuwa mfalme wa Yuda na Ahabu alikuwa mfalme wa Israeli. Alipomwona akamlaki, akachinja kondoo na ng'ombe, wakasherekea. Na wale waliokuwa pamoja na nani na Yehoshafati wanaongozana, maana msafara wa rais haukosi watu.
Kufika pale wakala vizuri pale, wakaanza kuzungumza, Bwana utakuwa pamoja na mimi kwenda huko vitani. Sasa sema mimi kama wewe. Usapata na mjibu wa hapo, mimi kama wewe. Ndio rafiki ukinoga. Mimi kama wewe. Kuna watu walioongozana na wapenda wao kwenda kwa mganga kijiji. Kwa sababu yeye ni kama yeye. Japo haya. Rafiki anataka kwenda kwa mganga kijiji. Amechimba sana pale. Hajapata ufunguzi mwingine, naona aende kwa mganga kienyeji. Sasa rafiki anasema sasa bwana, tunisindikize. Anasema mimi ni kama wewe. Mlango wa 19 Biblia inasema, na kwenye mlango huko ndiko unasikia ishu ya Mikaya na Ahabu kuanguka kwake. Lakini Mikaya alimwambia ukweli Ahabu, ila hakutaka kusikia. Kwa hiyo alienda kuanguka. Akabadilishana na mavazi na rafiki yake. Yule Yehoshafati anaona mshale unatupwa, akapiga kelele. Wale watu walikuwa hawatafuti mtu mwingine, walikuwa wanatafuta Ahabu. Wakasema huyu ni mtu mwingine, wakageukia sehemu nyingine. Kule ukarusha mshale ukampata Ahabu. Biblia 19 anasema Yehoshafati akarudi nyumbani Yerusalemu, nyumbani kwake kwa amani. Lakini Yehu alikuwa nabii, alikuwa mwonaji. Wakati anatoka kwenda kumlaki Yehoshafati, kuna maneno alimwambia. Je, ulitoka ili ulienda kushirikiana na mtu mwovu, Mungu ambaye anamchukia Mungu? Wewe Yehoshafati umetoka kwenda kwa mtu ambaye ni mwovu na anamchukia Mungu. Shikite pale nikakuta. Unafanya urafiki na mtu ambaye ni mwovu, alafu anamchukia Mungu, ndio unafanya urafiki naye. Kashi hapa. Na ukati. Unasikiliza vitu vichache hapa. Mlango wa 20 kipindi kimepita kifupi. Biblia inasema baadaye Waamoni na Moabu wakainuka ili wapigane na Yuda na Yerusalemu, kwa maana ya Yehoshafati. Yehoshafati anaita kusanyiko, ndio wanaenda Yerusalemu kwenye hekalu la Mungu wa muombe huko. Mungu akasema nao baada. Sasa Yehoshafati nafikiri alikuwa na nidhamu, akakimbilia kwenye maombi, kaita na watu wake wakaomba. Walipoomba Mungu akasema nao kwenye maombi. Hiyo habari unaifahamu, msomaji wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akasema nao. Sasa alisema nao namna ambavyo wanaweza kutoka kwenye changamoto ile, namna kutoka kwenye vita ile. Mungu akazungumza nao, lakini tunajiuliza namna gani ushindi wa muamini ushindi wa muamini unapatikana? Namna gani ushindi wa muamini unapatikana? Tunazungumza, kichwa cha ujumbe kinasema ushindi wa muamini. Namna gani ushindi wa muamini unapatikana? Hapo ndio ujumbe wetu. Tunataka tuangalie ushindi wa muamini unapatikana namna gani. Maana tunazungumza ushindi wa muamini. Muamini ni nani? Nani muamini? Mjui? Zake nani? Labda nani angalia nani muamini? Maana yake mtu aliyeokoka, mtu anayemwabudu Yesu, mtu anayempenda Yesu,
Yaani kwetu anampenda Yesu, ameamua maisha yake kuwa mali ya Yesu. Huyo ni mwamini. Lakini ushindi wake, maana hapa kuna vita. Kwa hiyo unaona huko vita vinapambana. Kwenye kitabu cha Habakuki kwenye mlango wa 18 kule tumeona kulikuwa na vita. Lakini tunaona kwenye kitabu mlango wa 10:20 vita inateremka mpaka tulikosoma. Kwa hiyo tunazungumza ushindi wa mwamini namna gani unaweza kupatikana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mambo mawili. Juzi tulikuwa na maombi ya nini? Jana na juzi. Wiki hii. Maombi ya nini? Maombi ya nini watu wa Yesu? Hongera sana mliomba. Kama mliomba hongera sana. Ushindi wa mwamini. Jambo la kwanza tunataka kuangalia namna unavyopatikana ushindi. Namna gani ushindi wa mwamini unapatikana? Kwa kumwamini Bwana Mungu. Kwa kumwamini Bwana Mungu. Mungu ndiye aliyesema sisi tufanyeje? Tuombe. Yaani kwenye Biblia yote inasema tuombe. Mstari ule wa 22. Mstari wa 22. Biblia inasema akaamka asubuhi na mapema akaenda nje katika jangwa la Tekoa, nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikilizeni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu. Sikilizeni Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu. Anaposema maneno haya wakiwa kwenye maombi jana yake, Mungu alisema kwamba vita ile, kwa sababu wamemtegemea Mungu, wamemtazama Mungu, wamemwomba Mungu, Mungu amesema vita hii haitakuwa ya kwenu, ni yake Mungu mwenyewe. Baada ya nini lakini? Jamani, baada ya nini Mungu? Baada ya nini? Narudia tena, baada ya nini? Walikuwa wako wapi wanaomba? Nyumbani. Lakini Mungu na mchungaji nafikiri ndio wanahusika hapa. Na mimi nasema Mungu na mchungaji ndio wanajua nani yuko wapi sasa. Mungu na mchungaji. Kwa Biblia inasema Bwana Yehoshafati alipoamka asubuhi, maana walitakiwa waende pamoja na maombi hayo, pamoja kwamba vita ni ya Bwana, walitakiwa waende kwenye eneo la bonde la Tekoa, ambapo watu walikuwa wamejipanga adui zao kupigana nao. Ndio ile eneo ambalo kulikuwa na kama ni uwanja, tungesema uwanja wa mpira, tungesema uwanja wa mapambano. Huko waende ili waone Mungu anachokifanya. Walitakiwa watoke waende. Lakini kuna kawaida ya watu kuwa na hofu kwamba tumeambiwa watu wale wameweka kambi sehemu fulani, wanatusubiri, wamejiandaaje na sisi, inakuaje, vita hii itakuaje? Sasa Biblia inaeleza kwamba Yehoshafati akatoka asubuhi hii akusanye watu wake ili waende kwenye eneo, nasema manake wasiwe na hofu, waende kwenye eneo hilo, wamwamini Mungu kwamba vita si ya nani, ya kwao, ya Mungu mwenyewe. Lakini walitakiwa wamwamini Mungu kwamba vita amesema sio ya kwao, ni ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo swala kwanza anazungumza mwaminini Mungu wenu na Bwana Mungu wenu, ili mthibitike, kuonyesha kwamba hawa watu wanamwamini Mungu
Na mtu anapomwamini Mungu anamtegemea Mungu kwa kumwamini kwamba Mungu amesema haya yatakuwa hivi, atatupigania. Ndio mtu anajulikana. Kuthibitika ni kujulikana, kueleweka kwamba huyu mtu ananiamini. Mtu huyu amekubali kile ambacho mimi nimemwambia afanye. Yaani unapomwelekeza mtu na anafanya, anathibitika, yaani anajieleza kwamba nimeelewa ulichoniambia. Viongozi wengi kwenye makala shughuli zetu, wazazi wengi kwenye nyumba zetu, wanani kwenye familia zetu, mtu unapomwelekeza kitu na baada anakichukua na kufanyia kazi, manake anathibitika kwamba ameelewa ulichokuwa umemwambia. Si ndio wafanya viongozi maeneo mbalimbali tunayoongoza na wana familia. Kwa hiyo kama hajaelewa haendi kufanyia kazi lile, manake anaonyesha kwamba hajaelewa. Sasa ili Yuda wajulikane kwamba wameelewa Mungu alichokuwa amesema, ilikuwa watoke waende kwenye eneo ambalo Mungu amesema waende, lakini vita haitakuwa ya kwao, itakuwa ya Bwana, ili wathibitike, wamwamini Mungu, ili wathibitike kwamba hawa watu wanamtegemea Mungu, wanamwamini Mungu. Kwa hiyo tunapozungumza ushindi wa mwamini, tunazungumza kumwamini Mungu ili kuonyesha kwamba tumeelewa kitu ambacho amesema na tuko tayari kutekeleza, kwa sababu tunajua Mungu atalifanya. Ushindi wa mwamini utapatikana hapa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nazungumza kwenye maombi wiki hii, nikasema hatukwepi maombi kwa sababu Mungu mwenyewe tunayemwamini, Mungu mwenyewe tunayesubiri atuponye na kutubariki, Mungu mwenyewe tunayemsubiri atuponye, atuepushe na nguvu za giza na mashetani, ndiye akiwa katika mwili akikaa kwetu. Alilala milimani, alimkatalia mtu mmoja, akamwambia kwa kweli, anaposema nataka nikufuate, akasema hapana, Mwana wa Adamu hana mahali hata pa kulaza kichwa, lakini mbweha na ndege wangani wanaviota. Mbweha wana mapango, Mwana wa Adamu hana mahali pa kulala. Kwa nini? Wana maombi. Kwa nalala milimani. Huyu tunayekuja kuomba akiwa katika mji. Amani kanisa la Mungu, tuko pamoja. Kwa niombe ni wakati napambana Mungu, ningeweza kuja kama nilivyokuwa nafundisha wiki hii, mambo niliyokuwa nasema ningekuja vile, lakini Mungu akaniambia wewe peleka hiki kitu, nikakuta kinateremka ndani ya moyo wangu. Sema na watu wangu, ushindi wako, ushindi wangu uko kwenye kumwamini Mungu. Namna gani unapatikana ushindi wa mwamini? Kwa kumwamini Mungu wetu. Ushindi tunaweza kuupata yeye aliyetuamuru, yeye tuliyemwamini, yeye tunayemtegemea, yeye tunayemfuata, yeye tunayemsifu. Yeye huyo akiwa katika mwili huu kama huu tulio nao, alikuwa mtu anategemea maombi. Na mwandishi wa Ibrania anasema mlango ule wa 5 mstari wa 7, na anasema akiwa katika mwili alitolea Mungu maombi na dua na machozi mengi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Tabia yake ya kumwomba Mungu, ndio maana alisikilizwa siku ile kwenye mlima wa Getsemani. Tunazungumza ushindi wa mwamini. Ushindi wa mwamini, unataka kuwa salama, nataka kuwa salama kumwamini Mungu anachosema kwa ajili yako. Mengine yako kwenye Biblia, mengine yanakuja kwa njia mbalimbali. Kumwamini Mungu alichosema. Kama amesema omba, kama amesema toa.
hubiri. Kumwamini Mungu anachosema, kumwamini Mungu, ushindi wa mwamini kwenye maisha yake juu ya adui Shetani, juu ya mipango ya adui, juu ya njia zake zote Shetani anazozipanga. Ushindi wako uko kwenye kumwamini Mungu. Niwapongeze sana watoto wa Mungu ambao tulikuwa pamoja, sio kwamba nahubiri maombi. Naona zile sehemu ni kama zinaingiliana, maana tunazungumza ushindi. Huwezi ukaondoa maombi hapo. Tunaona watu wao walichanzo chake, walikuwa kwenye maombi, ndio majibu yanatoka. Ninyi ambao mlikuwa nyumbani, mlikuwa kwenye shughuli zenu, lakini mlikuwa mnamtafuta Mungu, mnamuomba Mungu, mmerudi nyumbani mkamtafuta Mungu, mkamuomba Mungu ili kutafuta ushindi wa mwamini. Unapatikanaje kwenye familia zetu? Unapatikanaje ndoa zetu? Unapatikanaje ushindi kwenye watoto wetu? Unapatikanaje? Watoto wetu wanahitaji investment ya maombi ya kutosha, watu wa Mungu. Kama tuko pamoja Ambapo anamfahamu Profesa Madembe. Wakati anafundisha darasani alisema ile jadala ile, akasema ndio yule mtata yule mzee akasema mnahitaji kuchangia. Wewe kama na watoto wadogo usichangie. Wanafunzi wote kule kuna wadogo. Nasema usichangie, una mchango wa kuchangia kwenye familia. Kwamba swala familia ikoje? Wanaoweza kusema ni watu wenye watoto wakubwa. Kwa nini? Kila mtoto anajiamulia anachotaka yeye. Si ndio watu wa Mungu wenye watoto wakubwa? Amina. Amsana nao unaniangalia tu. Amina, wanajiamulia. Lakini mtoto anamkomanda hapo, anapiga kiboko, nenda kanisani. Yule jamaa yule SMS wangu pale, mwenyekiti wa SMS. Angekuwa hapa, asingekuwa na fly kila siku namna hii. Maana siku zingine angekuwa anakula viboko. Kwa hiyo mnakutana tu kwa sababu ya kumisiana, basi hamna viboko nini. Lakini angekuwa ndio kila siku viboko vingekwenda. Namna ambavyo na komandi, nenda kafanya hiki viboko, lakini mkubwa uweze ukamkomandi. Anafika mahali anajamaa, sema bwana, nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Amina. Anajamaa. Nazungumza nini? Nimefika huko. Tunaombea watoto ushindi wa mwamini, kumwamini Mungu anachosema. Ombeni, tuombe kwa ajili ya watoto wako ulio nao, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia yako. Omba. Ukifanya uelewi, utamrudia kesho Mungu. Utarudi tu. Kama nyinginevyo, kama hujarudi, maana umepanga safari ya kwenda motoni. Kama hujarudi. Na ubiri nazungumza kama mhubiri. Yaani kama hujarudi kesho kwa Mungu kwamba Mungu, naomba okoa, maana umepanga wewe na watoto wako mwende motoni. Rudi, tarudi. Ushindi wa mwamini uko kwenye kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu. Yaani kumwamini Mungu. Kwa hiyo tunaona katika kitabu cha Isaya, ukisoma kwa wakati wako, Isaya 50:26-3, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Yaani Mungu atamlinda yeye ambaye moyo wake umemtegemea Mungu. Ndio atakayemlinda katika amani kamilifu, kwa kuwa amekutumaini. Kwa kuwa amekutumaini, utamlinda. Wewe tunazungumza ulinzi wa nani? Wa mwamini. Unataka kuwa salama kwenye maisha yako, binti, kijana wa kiume, na mwanandoa, mwana familia, pendo katika Yesu wangu.
Yaani kama Yesu alilala milimani, mimi na wewe ni nani? Mimi na wewe ni nani? Alikuwa na 100% za kimungu na 100% za kibinadamu. Alilala milimani kuomba. Hata sasa Yesu anasema kwenye Injili ya Yohana 16:24 kama sijakosea, hata sasa hamkuomba, ombeni ili mpate furaha yangu timilifu. Sifikiri maombi tunayoomba dakika 2 nasema nimeomba. Nataka binti uwe shujaa. Nataka kijana mambo yako yachanue. Nataka upate mke mzuri. Anatoka kwa nani? Mke mwema anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Na mwanaume mwema anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ampe nani? Utamchukuaje? Unampataje huyo? Tunataka mwanaume shupavu, mchumi mzuri, amenyooka. Unampata wapi? Wanangu, unampata wapi? Binti unampata wapi? Kijana unampata wapi? Kama hukumwomba Mungu, utapata wapi familia yenye mwelekeo? Swala sio kuwa na watoto. Nafikiri mpaka nasema Mungu, inawezekana nikakukosea. Fikiri mno. Sipojipanga vizuri. Nimekuwa katika hali ya utafiti, lakini sijawa mwandishi mzuri, sio mwepesi wa kuandika. Nilikuwa nimeshajaza vitabu, yaani mzito wa kuandika. Mtu asipokaa vizuri, anaweza kumtengenezea shetani watu. Ili watu wa mbinguni, kizazi chako kiwe cha mbinguni, gharama lazima ikutoke. Lazima ikutoke. Mimi naomba ukweli. Lazima gharama ikutoke. Shetani hataki alale, damu yake ilale, hajapata watu, kizazi cha mtu, hajakichukua chote kupeleka jehanamu. Halasi damu. Sekunde nayocheza mimi, nayocheza nayo yeye anaitumia. Hata mtaani huko kuna watu wanaenda kufanya mabaya. Na kuna watu wanachinja. Hata mtaani. Ukitaka kufuatilia kwenye watafiti, fuatilia mpaka ikifika jioni utajua. Na Yesu alisema, yeye akija anakuja ili aibe, achinje na kufanya uharibifu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na wote. Amina. Tunazungumza ushindi kwa Mungu. Amina. Kanisa la Mungu kumwamini Mungu. Alichosema, anachosema, tumwamini Mungu. Taka maisha yako yamenyoka ya kiroho, umwamini Mungu. Amina. Familia imenyoka, umwamini Mungu. Anachosema, akisema kuomba, mabinti kuomba, sio mchezo. Utashangaa utakuta Yesu, unafikiri Yesu huko hakuna wanaume, wengine nasema kanisani tunachelewa watu kuolewa, unaendelea kutafuta nje. Alikuwa na sali huko wakati mwingine, pale alikuwa na sali nje. Watu wanasema nilikuwa nimeokoka. Nilikuwa nimeokoka kabisa. Yuko wapi? Yuko nje. Unajua mwenyewe. Nilikuwa nimeokoka na sali la kanisani kabisa. Nilikuwa nampenda Yesu. Nilikuwa naimba na kwaya. Kutana na wasujudaji akina Mr. Shinji. Nilikuwa nimeokoka. Nilikuwa naimba na kwaya kabisa. Uko wapi? Kamika. Ukifanya research, ukitembea wiki hii mwana, utakusanya data za maana, ujue kwamba watu waliodaa huko gani walikuwa watu gani. Ukifanya research,
Vijana sisi walikuja kufanya kambi hapa ya ushuhudaji wiki nzima. Tulijua na wenyewe walijua kina boss. Nataka niseme ushindi wa mwamini. Kumwamini Mungu anachosema. Kuomba lazima uombe. Mungu kitabu cha Isaya nimekwambia anasema atamlinda yeye ambaye amemtegemea. Yaani Mungu hawezi kumlinda mtu ambaye hajamtegemea. Na kuonyesha kama namtegemea sio mimi namtegemea Mungu, mimi namtegemea. Wapi namtegemea? Sana muda wangu unaenda sana. Shindi namba 2. Unapatikanaje? Jambo la kwanza kumwamini Mungu. Ili upate kuthibitika. Namba 2, kuamini watumishi wake au kuamini manabii wake. Kuamini manabii wake. Kwa sababu jana mstari ule wa 20 anasema waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Jana nikiwa kwenye maombi, Mungu wakati anasema alitumia manabii kusema na aliyekusanyika. Napenda Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza ili uelewe kwa nini sentensi zilikuwa zinatoka hivyo. Wakiwa kwenye maombi ndani yake, maana hapa anasema asubuhi akamka. Manabii wana wa Benaya, wale viongozi watu wa sifa wale, Walawi wale, na katikati ya wale watu Walawi, Mungu akamtumia mmoja kusema na lile kusanyiko kwamba maombi, kwa maana nyingine maombi waliokuwa wameomba Mungu anajibu, anawaambia kwamba hamtasikiliza Yehoshafati na Yuda na wenyeji wote wa Yerusalemu. Msiogope. Bwana anasema vita sio ya kwenu, ni ya Bwana. Kwa hiyo alitakiwa anapowaambia waaminini manabii wake, manake ule unabii uliotolewa. Unajua kuna mtu anasema asema Bwana, nimwangalia. Hata hapa kitokea mtu ajipange. Kwa maana nakuta nabii kama watu wanajilisi wanafanya. Hapa sijui kama Mungu anasema na nini. Anajiangalia jinsi ndio wao wanavyoishi na kila anachotaka kusema kama vina compare. Vinaendana. Vinawiana. Ananyamaza kimya watu wanasema ni mawazo yao. Hawezi kuamini. Sasa hicho inawezekana hayo mawazo yalikuwa yanakuja kwa wale watu kwamba anasema waaminini wa manabii wake waliotabiri jana kwamba vita sio yetu, ni ya Bwana. Sisi tutoke twende. Kama tusipoamini manabii, Mungu tutamuona wapi? Kama tuko pamoja, nikuulize wewe hapo ni toka umeokoka mpaka leo umekutana na Mungu siku mara ngapi? Wengine hata kusikia Mungu anaongea hawajui. Hajawahi kusikia hata Mungu anazungumza, kwamba Mungu hapa anazungumza. Kama tungekuwa tunasikia, unafikiri tungekuwa hivyo muda mwingine? Tungekuwa tumenyoka sana. Mungu anasema, nilisema Jumapili iliyopita. Mungu anasema. Lakini hata kusikia sauti ya Mungu hamna. Sasa kama sauti yenyewe ya kuzungumza vitu alivyo kama alivyozungumza na Paulo. Una news. Na yenyewe hamna. Huyu Mungu utamuona wapi kwa miguu? Nataka aingie nyumbani kwamba aseme, "Odi, tumisha Bwana ushindi. Nimekuja Mungu." Wapi? Dada wapi? Wanandoa wapi? Wana familia wapi mtamuona Mungu anaingia kwa miguu yako?
Mungu alisema na taifa lile kwa mtumishi wake, manabii wake, akatumia manabii ili wasikie Mungu alichopanga. Hata wiki iliyopita nilikuwa tunajifunza wanafunzi, Hezekia alienda kumuuliza Isaya, ndio Isaya anazungumza, anamwambia usiogope. Soma maandiko yale ya sura ya wanafunzi ya wiki iliyopita. Kama mbio usiogope. Anaenda kumuuliza nabii Isaya. Hii bwana wale wametutishia sana, inakuwaje? Waaminini manabii wake ili mpate kufanya nini? Kufanikiwa. Amani. Tumuombe Mungu, tukimwomba Mungu Bwana atatutokea. Tuje kwenye ibada Bwana atatuonekania. Bila kusema ngoja pale watu wengine wanafanya mbaya. Mimi nakuja naongea kwa sababu haya mwezi kaifunga, mimi tunazungumza wewe kutumia. Kama Shetani yuko na lakini Mungu anaona mbele. Tumuombe Mungu, wadada, tumuombe Mungu, kanisa tumuite Bwana, Mungu atuonekanie, atulinde. Maana amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Tumuombe Mungu kwa ajili ya familia yako mwenyewe, kwa ajili ya maisha yako mwenyewe, maisha yangu mwenyewe, ili Mungu aonekane. Waaminini manabii wake mpate kufanikiwa. Mafanikio kumbe yanapatikana kwa kuamini nani? Amani, kuamini kina nani? Manabii. Kama tunaona kumwamini Mungu na manabii wake umepigwa. Yaani hapo umepigwa. Hakuna njia nyingine ambayo Mungu atapokoa. Yaani kama unataka kumalizika, usimwamini Mungu na manabii wake. Lakini manabii sio wale unaosikia kwenye mtandao. Watu wanaokuhudumia wewe, watu wanaolisha roho yako, watu ambao wanakufuatilia, wanakuhudumia, wanakutunza wewe kama wazazi wako wao. Wale watu hawakutoka katika Israeli, walikuwa wako ndani ya Yuda, miongoni mwa wale wanaohudumia lile kusanyiko la Yuda. Ndio ambao walisema muaminini Mungu. Wako hapa unakuta kwenye maombi, utakutana na viongozi wa maombi, utakutana na wazee wa kanisa, utakutana na mashemasi, utakutana na mchungaji, utakutana na hao watu Mungu anawatumia. Ndio maana nimetumia neno manabii wake. Anasema kupitia watu hao, waaminini kwamba hiki kitu kinachozungumzwa kina nini? Kina ukweli ndani yake. Tukipuuza, hata maisha ya kiroho hayataenda sawa. Rudi tena nishaingia kwenye rai. Ndio wangu mmoja anasema, unakuja pale kwenye madhabahu, tunashushia. Pale tunakuwa connected na Mungu. Mimi nisharuka hewani hapo, ndio maji ni sawa. Mafanikio yetu watu wa Mungu, kanisa la Mungu, linategemea nini? Watu wawili kumwamini Mungu. Ndivyo utakavyothibitika kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Wewe unamtegemea Mungu. Utathibitika kwamba wewe ni muamini kweli. Unasikia Mungu anachosema kwako. Kuamini manabii wake wanachofundisha, wanachosema, Mungu amewapa waseme nini. Ndio usalama wako mtu wa Mungu, usalama wangu kama mtu wa Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama Mungu amesema nilete hivyo. Kwa kula. Amina. Tunataka nimezungumza. Ungekuwa nimekuja katikati ya wiki, maana nisikia kuna watu Bwana.
Mchungaji bwana, hata sipoenda Jumatano na Alhamisi na nini, yale yaliyohubiri Jumatano na Ijumaa atahubiri Jumapili. Kwa hiyo Mungu anasema sina haja. Ongeleni mliokuja katikati ya wiki. Mpaka nilipokuwa naomba usiku najaribiwa, nirudi pale nikasema na watu wao, sema Mungu aliyenipa ujumbe nipeleke huku, napeleka huku. Waliokuhudhuria walijua nini nilikuwa nazungumza. Hapo pamenuka. Uwezo kabisa. Lakini nazungumza namna gani ushindi wa mwamini hawezi kupita. Waamini manabii wametangaza maombi, amini binti. Wametangaza maombi, amini baba. Ndio kwenye maombi kama uko nyumbani. Mimi hapa mchungaji. Hapo unavyoangalia hapo. Na Mungu wangu huyu najua Jumatatu huyo mtu yuko wapi. Ndio maana nilimpongeza mtu mmoja Jumapili. Na sikutaka kusema ni nani. Kwamba akiwa nyumbani najua yuko nyumbani. Anakuja kwenye ibada. Na sitaka nini. Lakini naamini wako wengi wakiwa nyumbani wanafika kwenye ibada. Na watu wanasema mimi nakaa nyumbani, kuna haja gani ya kwenda kanisani? Ana amejitokea, alafu anatafuta eti anashinda, unashindaje? Shindaje katikati ya ulimwengu huu? Shetani akamwambia ole wenu. Yule ibilisi ametupwa kwenye. Nitafunuo kusoma kutana na ole. Ametupwa kwenye. Unashindaje? Tunahangaika wakati mwingine. Tunapanda tunashuka kwa sababu Mungu hayupo. Amekuwa adili kwenye maisha yetu. Naona ushindi mkubwa sana kama Mungu atakaa kwetu. Kama Mungu atakaa ndani yako, ushindi mkubwa kwa kiwango cha juu sana. Mpaka nguvu nasikia zinanishia muda. Na kutafakari ukuu. Sio nguvu za namna gani za roho hamna. Mwili, hata unaweza kuona nguvu ikikushukia nyingi pamoja unanyonyea. Mungu huyu tunahangaika kwa sababu hajatoa maisha yetu kwa Mungu. Kuamini manabii wanachosema kwenye maombi uko nyumbani, mama na familia, njoo unafanya biashara, funga jamani, hata siku za maombi ya kufunga ya kumwomba Mungu kwa familia. Unajua familia unataka uwe na familia namna gani? Hata tokotoko kwenye maisha yetu ni ukosefu wa lishe ya kiroho. Mimi nawaambia ni ukosefu wa lishe ya kiroho. Ndio tumombe Mungu, tuombee familia zetu, Mungu achilie neema, tuamini watu wa Mungu wanaosema ndio kwenye maombi, tuje tumombe Mungu. Ona kweli. Kama uamini, nenda kwenye Zaburi ya 19. Kamuulize za mtunga Zaburi. Wana amani tele waipenda sheria ya Bwana. Wala hawana nini? Kwani ziandiko hizo kama unaamini basi toa huo mstari. Mwenzangu, kama yani uamini hicho unachozungumza, toa huo mstari tachana. Lakini anasema yeye anamsifu Mungu mara 7 kwa siku. Sasa wewe fikiria kama unaabudu kiroho. Nguvu inayoshuka. Yeto waanze kufikiria baraka.
Hata ile kusamehe 7 mara 70 nafikiri na kule kirahisi. Nani? Samehe 7 mara 70 bila gani? Hii inawezekana sikio. Kama mnakabili kwa siku moja kusamehe. Watu wengi inawezekana. Kibinadamu inawezekana. 7 mara 70 mama mzee. Inawezekana. Lakini sasa tunataka kutimiza namna gani sabuni? Ndio ndio msemaji. Kiroho kikiwa kimepanga kimefurika. Hawana la kufuata. Naombe ushindi wa Mungu. Elewa vizuri, kama kweli unataka uishi maisha ya ushindi, unataka uwe salama, amini Mungu. Amina. Biblia hii inasema, amini anakisema ni Biblia. Amen. Anachosema na wewe, amini Mungu. Waamini wanaotumiwa na Mungu husema na wewe. Waamini. Si kuamini. Yaani utafanikiwa. Kwa sababu hata tuonywa, ndio maana watu wanaogopa wanasema, hata nisikilize mimi. Anamwangalia mwenzake analewa huko mtaani, huko mtaani sio mnajua. Ndio sababu mtu anamwangalia mwenzake anachokifanya, nikimwambia hapa atanielewa. Nini? Sababu ninaamini kwamba Mungu anatumia watu wengine kunisaidia mimi kwangu. Hawaelewi cooperation. Kwamba inasaidiana. Lakini mimi usalama wangu ni wewe. Usalama wako ni huyu. Usalama wako ni huyu. Mungu anawatumia. Hapana, hiki akili. Nenda. Ndio sisi kufanya. Kanisa liwe na ushindi. Hatuwezi kuja kwenye ibada wa nani. Hapo tukitoka kwenye ibada kwa shetani anatuchezea. Hapana. Mungu wa Mungu katikati. Hapana. Lazima tuwe watu wake Mungu. Na binti. Vijana wa kiume. Na baba wenye familia. Hapana. Lazima kanisa la Mungu akae katikati yao. Tunasema ni maskani yangu nitaiweka katikati yenu. Wala roho yangu haijawachukia. Wale kwa katika usinisikia. Taiweka maskani yangu katikati yenu. Wala roho yangu haijawachukia. Ninapomtafakari Mungu mimi nimesema